Sasa hii mande, nikambia kisistangu tafadhali hata pea hata mtoto wangu hata mandazi moja, akule waka kasichana sasa Timira. Anakuanga amefungua hoteli pale. Akaniambia wele teni pesa hii nika, hii ni kazi. Nikambia watoto wangu tuendeni kwa nyumba. Sasa vile nilianguka katoto kakaanguka huko kakapitia hapa kakaanguka, si unajua tumeshikanishwa na ile kitu. Na mimi nikaanguka saidi ile nyingine. Sasa katoto kanalia ninakasikilia kwa umbali. Na mimi nimeanguka hiyo saidi nyingine. Sasa kijana wangu ameng'ang'ana ameenda amechukua katoto, amekashika amekaleta mahali niko. Alafu sasa anang'ang'ana anajaribu ile kunirudisha miguu. Anifunike nguo. Sasa juu mimi niliamuka, nikashtuka, nikapitilia huyo mtoto wangu, akijaribu kunirudisha nguo, ananirudishanisha miguu hivi. Yani nililia yangu yote. Sasa nimeshika mtoto na mwambia funga hapa, hata tujui mali tunafunga. Funga hapa na ufunge hapa. Haya, akachukua hii kisu ya mboga, akakata. Hii sikuwa na nguo ya mtoto ama nini, alichukuanga hii bedsheet. Akaroli hiyo mtoto. Akamroli na akamweka kwa kitanda. Huyo mtoto wangu ninampenda sana, wacha niseme tu. Hata hiyo muda yote nimekaa bila kumuona mtoto wangu, roho yangu inaniumanga sana. Mtoto wangu hata sijui ninaweza sema ni Mungu ama ni malaika ama ni nini. Sasa juzi wakati tuliongea na yeye, nilipigiwa simu hapa, hiyo siku nilikuwa naambia mama yangu niligonjekanga. Akaniambia mtoto wangu anaangalia mahali pamoja hivi kukuta. Anasema anaona picha yangu. Na akulangi. Akulangi, anasema anga tu anaona picha yangu, anataka niende ama aletwe. Sasa sina uwezo. Kwa kawaida zinapotimia siku za kujifungua kwa mama mjamzito, huwa ni furaha yake kuwa yote yatafanyika katika hospitali nzuri na shughuli yote iwe salama kabisa. Lakini kwa Benedicta mambo ni tofauti. Karibu katika makala yetu ya My Story hii leo, na hii ndio story yake. Kwa majina yangu yote naitwa Benedicta Ndoki Muinde. Mimi ni mzaliwa Ukambani, side za Machakos. Lakini saa hii hivi nakanga hapa side za Kayole Mihango. Kukuja kwangu kwa Mihango, nilikuja kama nilikuwa nafanya kazi ya hoteli pale Kayole 1. Na kazi ikakuja ikaisha, lakini nilikuwa nakaa kwa dada yangu. Natoka kwa dada yangu nikienda kazi. Sasa ndio ikakuja ikafika mahali tule tu pesa nilikuwa nimekusanya. Nikaanza tutu maisha kidogo kidogo. Mimi na watoto watatu. Na kwa hapa hivi sasa niko na wawili. Baba yangu alikufanga nikiwa mdogo kama miaka tatu. Na vile alikufa, mama yangu akafukuzwa na hiyo familia. Sasa vile alifukuzwa, nayo kwao ikakuwa wamezaliwa wakiwa wengi. So pale madugu zake nao wakaenda wakamfukuza. So tuliishi maisha ya kuwa kufukuza dada yao. Mama yangu sasa. Kuna vile mama yangu hata kwa hiyo boma yenye alikuwa ameolewa, ni kama ile inakuanga kusukumwa. Sasa nisukumiwe kwako kama mimi si hata walikuwa age yako. Nisukumiwe kwako unioe. Alafu ifike mahali juu mama yangu amepata wasichana watupu. Sasa hiyo ndio ilifanya afukuzwe pale kwa baba yangu. Alafu sasa vile alirudi hapa, vile baba yangu alikufa akarudi hapa kwa boma. Juu mzee mwenye sasa alikuwa baba yangu, alikuwa anasaidia familia yake na mama yangu sana. Sasa hiyo mvurutano ni kama ndio ililete shida, kulingana na vile sasa hiyo usaidizi ni kama imekatika. Wewe una vijana, una watu ambao watamrithi ndugu yetu, wakamfukuza. Wakamfukuza pale. Sasa tukaishi maisha ya kuhangaika. Tukateseka sana. Mama yangu akatoka pale, akakuja akakutana na mtu msamaria mwema, akamwambia twende nikakuonyeshe kazi ya mashambani huku kwa kahawa. Wanapeanga mtu nyumba ile free kwa kambi. Ufanyange unarudi hapo unalea watoto wako.
Sasa mama yangu alikuja, alikuja na sisi. Vile alikuja pale, tukakuja tukakaa, mama yangu akaanza kazi ya kuvuna kahawa, akirudi pale. Sasa maisha ikakuja, ikakuwa hivyo, ikafika mahali akaanza kuajiliwa kwa maboma za watu. Akajiriwa kwa maboma za watu, maisha ikakuja, ikakuwa ngumu kabisa, akaturudisha pale pale kwa mama yake, huko nyumbani Ushago. Kule ambapo alifukuzwa. Kule alifukuzwa. Sasa akaenda akatuacha na yeye akakaa ni kama ametoweka. Sasa vile alienda hivi tulichukuliwa na majirani. Juna watu wa nyumbani, yani mama yake, sijui naweza sema mama yake ni aje. Lakini tulichukuliwa na majirani tukagawanywa. Mimi nikachukuliwa na mtu fulani hivi hivi. So mama yangu akakaa maisha ya kuhangaika, akipata kitu kadogo anatuma. Ikikosekana tunakaa, sasa ikakuwa mpaka masomo hatukupata. Hatukufanikiwa kitu yoyote. Tukaanzanga kazi ya maid. Sasa sister yangu, mimi ni watatu kwetu. Sasa mkubwa na mwenye amenifuata na mimi vile tuliingizwa kazi ya maid, sasa ikakuwa tunasaidiana kusomesha wawili wenye wako nyuma. Nilijaribu hata ya ba, lakini ikashindikana. Ikakuwa ni ngumu. Unaenda pale unakutana na watu wengine wanakudharau uko mtoto juu nili by that time nilikuwa mdogo. Unapatana na watu saa nyingine hata wanakutumia vibaya. Sasa ikakuwa maisha ni ngumu sana na nilikuwa mdogo by that time nilikuwa 16 years. Sasa kwa hiyo masaibu sasa ndio ilifanya nikajipata hata nimeolewa. Na ile 16 years. Unapatana wapi na mmeo? Tulipatana tu kwa hapo kwa klabu mali nilikuwa nafanya fanya. Sasa akanichukua hapo, akanipeleka ile kunidanganya amenioa. Nikaenda batia kwa mtu wa iji yangu. Nikaenda tukakaa na yeye, nikapata boli huyo kijana yangu. Kijana mkubwa. Kijana mkubwa. Tukakuwa tunasumbuana sana hadi ananichapa. Yani yaoni kama ni mtu mimi, alafu ananiambia mimi ni mtoto, hata mimi si mtu wa iji yake na mimi si mtu wa klasi yake. Mimi ni mtu maskini, nimelelewa kwa maskini. Hadi kafika mahali. Haya alikuja tu, aliniambia tu vizuri nitoke niende juu alikuanga na familia ingine. Akaniambia we toka uwe, uende, familia yangu inarudi. Na ikakuwa sasa. Na wakati alikuwa amekueleza na familia nyingine? Hakuwa ameniambia. Na sasa ikakuwa. Alikuwa amekuambia vipi? Alikuwa ameniambia bibi yake alikufanga na familia za bibi yake zikachukua watoto. So hata vile nilienda tu kwa ile boma nikaangalia nikaona inaweza kuwa ni ukweli juu naona ni boma ilikuwa na bibi kitambo. Na akaenda. So mimi nikakaa pale lakini nikiwa na mimba ikiwa hapa miezi nane. Huyo kijana wangu huyo bibi alikuja. Akaniambia afanye vizuri utoke kwa hii boma kama unataka amani. Juu usipotoka nitachoma hii boma, nitachoma hii nyumba ukiwa ndani, juu hii nyumba ni yangu. Tukakuja tukakalishwa chini na bwana yake. Sasa huyo bwana yangu akajaribu kuongea na yeye, akamwambia ngoje nijifungue atajua venye atafanya. Sasa nilijifungua ndio akakuja akaanza vita, ikafika mahali mpaka akanifukuza kabisa, akaenda akanirushia mpaka manguo zangu na za mtoto kwa barabara kwa lami. Watu wa kijiji wazee wakaniambia tu niende. Sasa huyo kijana wangu ikakuwa nilimlea na shida sana. Sana juu nilirudi tu pale mashambani pale mama yangu anakaa. Ana miaka ngapi? Huyo kijana yangu. Kwa saa hii alimaliza miaka 10 June. June 17. Siku moja nikakuja nikaambia mama yangu maisha imenichokesha. Nimwachie mtoto niende nikatafute kazi ya nyumba. Kwenda nikapata kazi ya nyumba hapa Ruiru. Hapo kwa Cairo. Sasa ile nilipata hiyo job nikafanya for 3 months. Kakuwa tuelewani na huyo mama sana. Nikatoka. Vile nilitoka kufika pale nyumbani juu nilikuwa chenye ninapata mwisho wa mwezi kwa usaidizi naenda nafanyia mama yangu shopping. Sikuwa nampea pesa. Nilikuwa nakimbia kama ni siku moja ninaona mtoto nafanya ka shopping pale ninampelekea. Naenda namwachia hata ni kitu kidogo ninarudi. Sasa wakati nilipotoka pale kwa ule mama nikarudi tena pale. Nikaenda nikaambia mama yangu bado hapa Sky. Juhu uko sawa na mtoto amekukubali, wacha nitafute maisha. Simi nikaingia mtaa,
Kenda nikatafuta tena kazi ya ba. Nikafanya, nikakuwa ninasaidia mama yangu. Hata nikakuja, nikanunulia mama yangu vitu za nyumba. Bado anakaa na mtoto. Sasa ikakuja, ikafika mahali, nikiendelea tu kufanya kazi, sijui mwenye hiyo klabu alifanya nini. Ikasemekana klabu inafungwa. Sasa klabu tukakuja, tukatolewa, ikafungwa. Sasa vile ilifungwa, sinikaanza tena kuangaika. Ile alakati ya kuangaika, ndio nilikuja, nikapatana na mjamaa. Huyo mjamaa nikamwelezea shida zangu, vile mnakutananga na mtu mnapendana, nikamwelezea shida zangu, akanikubali na huyo mtoto. Alikuwa anafanya hii kazi ya barabara, kuendesha magari, hizi matrela. Kutoka Nairobi hadi wapi? Alikuwa ameandikwa na hii kampuni ya DM. Sasa mimi tukaanza maisha, tukangangana, tukachukua mtoto, tukaanza kukaa maisha, tukakuja hasa ndio tulihamia huku. Ile nilikuwa huku Mihango. Tukakaa, ndio nikakuja nikapata boli ya kaka msichana. Sasa vile nilipata boli ya huyu msichana, naye akapata accident nikiwa na boli ya miezi mbili. Akaanguka na hiyo trailer pale chini ukielekea na bypass. Sasa vile alianguka juu ya hiyo siku hakuwa kazi, ni mtu alikuwa amemuita amshikilie, bati hiyo siku hakuwa kazi. Sasa ikafanya akafutwa na kampuni, kazi ikaisha. Maisha tena ikakuwa ngumu. Akakuja. Si akaanza sasa kazi ya kufanyanga ya mjengo. Akakuwa anafanya kazi ya mjengo, anarauka, anaenda, akipata anafanya, akikosa anarudi. Tukangangana na maisha. Mali tulikuwa tunakaa pale, pakalete shida. Tukahamishwa hapo, tukaenda mali pengine na hapo ndani. Tukakaa hapo tena rent ikakuwa ni shida. Kutoka hapo, nilijifungulia sasa huyu msichana hapo. Nilijifungua mtoto. Tukakaa, Mungu akakuja akamsaidia, akapata mtu akamfunza hii kazi ya mbao. Sasa ikakuwa yeye anafanya kazi ya roof. Sasa akaanza kufanya kazi ya roof tena maisha ikakuwa tena mzuri. Tukaanza kukaa vizuri. Yeye hatukuwa tunasumbuana na yeye kabisa. Sasa last year but one, 2018 December, ndio nikapata mimba ya kijana. Mimi sikuwa najua kama niko na mimba. Nilikujanga kujua niko na mimba January ikiisha. Tukakaa, ikafika mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Maisha ikakuwa ni sasa kufika mwezi wa nne. Sijua ama ni vile kazi ilikuja, ikakuwa kazi haipatikani juu alikuwa anamaliza hata wiki kwa nyumba. Agent akikuja pale kwa mlango, akipiga mlango, anajirusha chini ya kitanda. Agent akimpata emergency, anamwambia hapana, wewe ndio kuja saa 8. Utapata pesa imepatikana, kuna mali nilikuwa nimeenda, nimefanya kazi, tumeambiwa tungojee pesa leo. Hata nimempigia saa hii, ameniambia ako chachi, ningojee atoke chachi anitumie pe. So wewe kuja saa 8. Hiyo saa 8 ikifika, hiyo nyumba nilikuwa ninakaa ilikuwa na milango mbili hivi, moja ya kuingia na nyuma na nyingine ya kutokelezea, ilikuwa imejengwa kama duka. Akiwasikia ndio hao nyuma kwa mlango, anatokelezea nyingine, anatoka anaenda. Saa ile harakati ya kuachwa na yeye hapo agent, na niko na ball na niko na watoto hapa. Sasa tule tu pesa twa mama mwenye anajifichianga twa mtoto pale, ninatuchukua naenda ninapea agent, namwambia na tafadhali mkipatana mdai ndio at least hata isimamie next month. Next month hata onekana tena, anaenda hata analala nje siku mbili. Sasa ikakuwa maisha imekuwa, yani imeanza kukua ngumu. Sasa hiyo ni mwezi wa 4, mwezi wa 5 nikaona mtindo ni ule ule. Kwanza hata hataki kuona agent, hata anaongea vibaya. Ananiambia hata wao wanaweza wakakulipia nyumba. Sasa nilifika mwezi wa 6, mimi mjamaa alienda akalala nje siku nyingine. Vile alilala kumuuliza alikuwa wapi, aki alikuja akabadilisha tu manguo asubuhi tu vile aliingia, na akatoka na akaenda kabisa. Kabisa. Sasa tukakaa tena, nikakuwa ninakaa nikimpigia mpaka line ya Airtel, nikapata ni kama huyu mtu alichange namba. Nikaenda nikaongea na mwenye nyumba. Mimi nikamuelezea shida zangu, nikamwambia bwana yangu alitoroka na ninaona ni kama tutakosana juu ya rent. Huyo mama alinielewa. Akaniambia wewe enda tu kwanza ukae ulirax,
mimi ni yao agent wakikuja waambie wanipigie simu, lakini kabla wakuje nitajaribu kuongea na wao. Huyo mama aliambia hao agent wakikuja wasiguze mlango yangu, waniache hadi nijifungue. So wawaku kuja kwangu tena. Nikakaa pale na watoto wangu. Mwezi wa saba ukaisha, tukaingia mwezi wa nane. Sasa mimba simefika miezi nane. Sasa nikashindwa ile kabisa kuenda kufua, hata nikitiwa kibarua siwezi. Sijaienda clinic. Sijaipata pesa ya kuenda clinic kuchukua ile kitabu. Sijainunua hata kanguo ya mtoto. Sasa huyu kijana yangu ndiye anatoka na kagunia kama ile. Anaenda akilokota tu plastics. Akipatana na ka plastics anachukua, sasa hiyo anaendesha tu taya. Anachukua anaweka hapo ndani. Pale chini kuna mahali panapimishangwa hizo vitu, the scrabble. Anaenda anapimisha, anapata hata kambao. Tunajua saa nyingine mtoto anamdanganya. Anapata kambao. Alikuwa anaenda ananunua KDF. Sijui kama unajua KDF. Ananunua KDF mbili. Azikula sana. Ananunua mbili. Anakuja ananiambia, mama tushie hizi KDF na maji, Mungu siku moja atakuja. Sasa hiyo Sunday vile niliamuka tukashinda. Kushinda mimi nasikia si yuko sawa. Ikafika usiku. Tukaoga, tukalala na watoto wangu. Kijana wangu tu anaamka tu kama mtindo anaenda anazunguka. Monday nikaamka tu nikashinda, nilikuwa nimevaa longi. Tukashinda Monday. Na tulishinda hiyo Monday ikafika jioni. Sasa ikakuwa mimi hiyo Sunday sikupata kitu ya kukula, kijana mahali kwanza huko akufungua wangu huko wanapelekanga hizo vitu. Hii Monday nayo amezunguka akaenda akakutana na class teacher wao, akamwambia atamchapa. So hakuweza kuzunguka kutafuta hizo vitu. Sasa hii Monday nikamwambia kisistangu, tafadhali hata pea hata mtoto wangu hata mandazi moja akule, haka kasichana sasa Timira. Anakuanga amefungua hoteli pale. Akaniambia wewe leteni pesa, hii ni kazi. Kuna mama tulikuwa mimba na yeye the same day. Akaona huyo mama akitoka na kitabu clinic. Hizi vitabu za wamama. Akakuja akaekelea hiyo kitabu pale kwa meza yake ya hoteli. Kamza, "Hey, ninaona wewe umeenda clinic." Namwambia, "Hey, mimi nimetoka clinic." "Na mbona rafiki yako huyo dada yangu hajaenda clinic?" Akamwambia, "Aki, usifanye nini, usilaumu Njoki. Njoki ana uwezo na Njoki saa hii ako na shida mingi sana juu hata kukula pale kwake ni shida. Juu huyo mtoto wake asipoamka aende akazunguke atafute uto tu plastics tu chuma hawezi kula." Ndio akamuliza, "Kwani na Njoki anakujanga hapa kila siku? Hakuna kitu anakuambianga?" Akamwambia, "We, mimi sitaki maneno yake. Juu unaona hajaenda kliniki ana kitu ya mtoto. Na kwanza hata nilikuwa nataka kukutuma kwake. Uende umwambie hivi. Kama nakataa kuenda kliniki akidhani mimi nitakuja kumzalisha, umwambie mimi si daktari." Una nani ambaye anakuambia hivyo? Sasa ni huyu sistangu. Dadako. Na niye sistangu mkubwa kwetu. Sasa vile alisema hivyo, mimi mama alikuja akaniambia kitafadhali usikuwe unatage una expect sistako siku ya kuzaa atakusaidia. Ameniambia hivi na hivi na hivi na hivi. Nikamwambia ni sawa. Haina shida. Nikaambia, "Mungu wewe sikia. Sio mimi nimeambiwa wewe umesikia. Wewe umesikia." Nikaambia watoto wangu twendeni kwa nyumba. Kufika pale kwa nyumba, aka kasichana kadogo kaliniambia aje. "Mam," akakuwa kanajua kuongea vizuri. Tamara. "Mam, mimi jumi ninikia nilisemanga hivyo. Juu mimi nikia njaa sana. Wacha nipande kwa kitanda. Wacha nipande hapa tanda mimi nilale nifufe njaa." Aliniambia hivyo. Sasa hiyo kitu nikasikia imeniguza, yani mpaka nikalia. Nikachukua kambakuli, nikaenda nikagongea mumama hata tu kuongea amejenga kwake boma. Bila alifungua akashtuka akanitangaa, "Hujajifungua?" Nikamwambia, "Hapana." Nikamwambia, "Tafadhali naomba uniwekee chakula kidogo ile ya mtoto wako, niende nikapae mtoto wangu. Maisha imekuwa ngumu sana pale na mtoto wangu ananiambia atakufa njaa. So tafadhali niweke kale kachakula uko nako kadogo. Tu wako kasichana kadogo kakule." Huyo mama alicheka. Akaingia kwa nyumba, akachukua dish kubwa, akaniwekea mchele ya pilau. Na akachukua unga ya ugali na sukuma pale na akatoa maharagwe kwa fridge. Alafu akaniambia, "Aende utume kijana yako kwa duka pale, umwambie ni mimi nimetumana." Sasa ile nilifika kwa nyumba, hao watoto wangu kwanza wakafurahia hii chakula sana, mpaka kijana wangu akaniambia, "Wacha kwanza nisiende kwa duka kwanza tukusherekee yenye tumeo." Tumeona.
wakakula wakashiba ndio nikamwambia sasa kimya. Ila alienda huyo mama nikapata amenitolea na simu 250. Ninunue kama ni mafuta ya stove hivyo hivyo. Sasa ile furaha nilisikia juu nimepata chakula leo. Yani nilisikia furaha juu hata sikuwa ninaoga juu ya stress. Nikaweka maji nikaenda kwa bafu ndio nikuje nipike nikae vizuri niko. Nikule. We, kuweka ile maji kupeleka kwa bafu pale. Nikaoga vizuri ni nikarudi kwa nyumba. Ile kwenda kuhakisha ka stove hivi niekeleka maji ya ugali, nilisikia joto. Joto imenitoka hapa imetiririka mpaka kwa mguu. Na nikasikia ni kama kuna kitu inaenda. Kujiangalia hivi nikaona ni damu imetoka. Sasa nikauliza Mungu, Mungu nitafanya nini? Nikamwambia kijana atoke nje. Kijana akatoka nje juu kasiana kalikuwa kamelala. Ni hapa sasa masaa ya saa moja. Kijana akatoka nje. Nikabaki na kasichana hapo kamelala. Nikapanguza hapo tena nikarudi kwa bafu nikaoga. Nikauliza Mungu, nilikaa tu chini nikauliza Mungu, Mungu, sirudisha huyu mtoto mahali alikuwa. Juu unanipea huyu mtoto na hizi shida zote, nitawapea nini? Sina kitu, siwezi pelekwa hospitali. Sina kitabu, sina nguo ya mtoto, sina nini, nitafanya nini, nitaanzia wapi? Lakini Mungu hakuniacha. Ule niliambia Mungu hivyo sasa hiyo leba ilianza kukata sasa ile leba ya mtoto. Sasa nikashindwa kupika ile chakula, nikazima stove. Nikakaa pale. Sasa nikangojea sasa ile uchungu wa mtoto kuzaa sasa. Nikaambia Mungu, Mungu unajua ni mimi na wewe tuko wawili. Unakumbuka vile dada yangu alitumana, so siwezi mtumana. Na unajua vizuri sana, sina kitabu, sina nini, siwezi pelekwa hosi. So mimi ni mimi na wewe Mungu tuko wawili. Mimi nikakaa pale, kijana akaniita, akaniita mama huku maujamaliza penye unafanya, mimi nasikia kulala. Nikamwambia kuja, akaenda akaoga akakuja akalala. Nilingangana, nikangangana nikatoa cushion moja ya kiti nikaweka hapo chini. Nikachukua kitambara, nikatandika juu. Alafu nikavaa dress na nikakaa. Sasa nikaanza kuzunguka hizi mabuilding zote, ninazunguka usiku peke yangu. Nikazunguka. Uchungu inakuja inaenda, inakuja inaenda. Ninaambia Mungu aki usiniaibishe, usiwache asubuhi ifike. Juu staki majirani wajue vile maisha yangu mahali imefika. Nikazunguka. Ninaenda ninashikilia kamba ya hizi chuma za kamba. Nina swim nayo uchungu ikinishika. Niko peke yangu usiku nikizunguka tu ninapatana na umbwa na punda. Nikangangana. Ikafika saa 9. Nikarudi kwa nyumba. Nilirudi kwa nyumba, kijana yangu sijui alisensi aje. Kurudi kwa nyumba nilimpata amekalia kitanda analia. Tuseme vile hii leba ilinishika, mtoto wangu alichukua kisu akatoboa curtain shimo ananichungulia hapo. Sasa venye nilimpata akilia nilimuuliza, "Rolence unalia nini?" Akaniambia, "Mama, nataka kukuuliza tu swali moja na unijibu na usinichape." Nikamwambia niulize. Sasa nimekaa kwa kiti pale. Nikamwambia niulize. Nataka kukuuliza mama yangu, hivi unahangaika hivi ndio ulinizaa? Nikamwambia nilikuzaa hivyo. Akaniuliza, mama yangu, kuna usaidizi wangu wowote unaweza hitaji? Juu mimi ninaona ninataka kukusaidia. Nikamwambia, baba, ile usaidizi unaweza nisaidia nichemshie tu maji ya kukunywa. Kijana wangu alivuruta stovu haraka haraka kisha akanichemshia maji akanijazia Ramos. Akaniekelea hapo akaniekea kwa kikombe na sasa akakaa hapo. Nikamwambia, hapana wela, we lala. Akaniambia, hapana silali, ninakaa na wewe. Nikamwambia, we lala. Akakataa. Nikabidi nimforce mpaka nimchape alale. Sasa mimi nikakunywa ile maji. Vile nilikunywa ile maji nikasikia mtoto sasa ameanza kujigeuza haraka haraka. Unajua sio mtoto wa kwanza, so ninajua vile uchungu inaendanga kiongezeka. Nikaanza kusikia mtoto anaenda akijigeuza. Nikamwambia, Mungu, we tenda jambo kabla asubuhi ifike. Nikasikia mtoto amejirusha. Kuna vile wanajirushanga ndio na sisi tuwasukume. Nikasikia amejirusha, hiyo kujirusha. Ule nilipiga nduru, kijana aliamka. Sasa akakaa chini. Nikaniuliza ni nini? Kwenda kufika pale kwa ile pilo, akajirusha mara ya pili. Nikasikia sasa nitakufa. Kwenda ile kujigeuza ndio nikae vizuri nitaganilie hii. Sasa nikanyage hapa na hapa pilo ikuwa katikati ndio mtoto anguke hapo katikati. Sasa hiyo ni saa 12 imesimama ya asubuhi. Watu wameanza kupita pita wakienda kazi. Nikasikia sasa mtoto amejirusha kichwa imetoka.
Sasa na mimi nikamsukuma ile yangu yote mtoto akaanguka. Sasa mtoto vile alianguka na mimi nilifaint. Nikafaint side nyingine. Sasa vile nilianguka katoto kakaanguka huko kakapitia hapa kakaanguka. Sio unajua tumeshikanishwa na ile kitu. Na mimi nikaanguka side ile nyingine. Sasa katoto kanalia ninakasikilia kwa umbali. Na mimi nimeanguka hiyo side nyingine. Sasa kijana yangu ameng'ang'ana ameenda amechukua katoto, amekashika akaleta mahali niko. Alafu sasa anang'ang'ana anajaribu ile kunirudisha miguu. Anifunike nguo. Sasa juu mimi niliamuka nikashtuka nikapitilia huyo mtoto wangu akijaribu kunirudisha nguo ananirudishanisha miguu hivi. Yaani nililia yangu yote. Nilisikia nimehuzunika yangu yote. Mtoto wangu ananiambia kimamu amka tu uokoe huyo mtoto atakufa. Huyo mtoto atakufa mamu amka umuokoe. Amka uokoe huyo mtoto Mungu akupee nguvu yani kanaomba Mungu akupee nguvu uokoe huyo mtoto. Mungu alinipea nguvu. Nikaamka nikakaa chini. Akakuja akanishikisha katoto. Kuna zile shindano tunatumianga most of time kushona manguo hiyo uzi. Ilikuwa imekelewa pale kwa draw. Kakaenda akachukua nikamwambia shikanisha mbili hivi mara mbili na ukate. Na ushikanishe ingine na ukate. Sasa nimeshika mtoto na mwambia funga hapa. Hata tujui mali tunafunga. Funga hapa na ufunge hapa. Haya, akachukua hii kisu ya mboga. Akakata. Hii sikuwa na nguo ya mtoto ama nini alichukuanga hii bedsheet. Akaroli hiyo mtoto. Akamroli na akamweka kwa kitanda. Mtoto sijui kama ni joto alisikia, akarusikia ni kama amerudi kwa tumbo ya alilala. Na mimi sasa hii kitu ikakuwa imeanza kufuria kwa tumbo ile sijui mnaitanga nini hiyo yenye inapeanga mtoto chakula hiyo. Oh, placenta. Eh. Sasa kikaanza kufuria kwa tumbo. Kikaanza kufura. Sasa mahali ni mimi niko kwanza njanji inanimaliza juu hizi matako zinatetemeka hivi. Mahali niko siwezi amka, siwezi push hiyo kitu na sina mtu anaweza nisaidia juu kijanangu wakati amelalisha mtoto hivi. Alikimbia kwa usistangu. Usistangu alikuwa anakaa wawili. Akakimbia akamwambia kimama yangu amepata katoto simkuje. Muende mumsaidie. Akamwambia tutakuja baadaye juu hiyo sistangu mwingine alikuwa anajitayarisha kwenda kazi. Nikimaliza kujitayarisha kwenda kazi nitapitia tutapitia hapo. Sasa kijana wangu alikuja akapanda hiyo building juu. Akaenda akita watu waki watu kuna mama anaitwa mama Amas. Mama Amas tokeni. Mama Sam kujeni muone mama yangu amepata katoto na amuki mahali yako. Kujeni muone mama yangu venye amefanya. Ndio akakuja. Kuna mkongo hapo alikuwa anaona situation yangu venye iko. Huyo mkongo nikimpea story yangu alikuwa anaenda anaambia bwana yake. So bwana yake kitu yenye amempea wanaenda wananinunulia kanguo ya mtoto wanakuja wananiwekea. Wakati yo mama alisikia hivyo alikuwa ameninunulia mpaka hii blanketi ya mtoto. Wakakuja nazo, wakakuja wakaroll mtoto. Wakaniangalia bwana yake wakakuja na maji na thermos wakaanza kunisukuma kunitoa hiyo kitu. Wakanitoa, wakiniwekanga mwiko kwa mdomo, nilikuwa naniweka mwiko inafika hadi hapa. Wakaitoa, hiyo kitu ikatoka lakini ikutoka yote. Ikakuwa inaniumiza sana tumbo. Sasa ndio walikuja wakaosha nyumba, wakatoa hiyo uchafu. Wakaanza kuenda, kaenda kwake. Akapika uji, akapika kile chakula, wakaniletea, wakanipea. Ila walinipea, asistangu walikuja baadaye. Kakuja wakaniambia tunaona umebarikiwa na mtoto. Nikawambia nimewafufulia baba yenu. Wakamuangalia, uyo sistangu wakaniambia uyo mwingine. Congratulations na akaenda. Kuna kitu alifanya hata. Akaenda. Sasa tukabaki na mkubwa. Mkubwa ile kitu alifanya tu ni mtoto aliosha na akaenda. Vile alienda, nikakaa, ikakuwa majirani ndio wanakuja. Mtu anaenda anapika kachakula kwake, anagawa ile yake kidogo, anakula, ananiletea. Mwingine anajitolea, anakuja, ananifulia nguo za mtoto. Juu hiyo mama yenyewe naye alikuwa amenibaia nguo za mtoto. Ananifulia, wananipea, wengine anajitolea, anapika kaudi, ananiletea, yani kakua maisha ni ngumu. Kijana yangu akarudi tena kuokotanga zile chuma. Anaokota, anaenda ananunua tu zile KDF, anaambia mamu juwendi unanyonywa, kula hii moja, wacha si tukatane hii ingine.
Sasa ndio mwenye nyumba alitumana akasema sasa mali imefika sasa nitaanza kulipa nyumba. Na nikilipa mwezi mmoja ninalipa moja nyuma. Sasa sina nguvu. Mhm. Mimi nilikuwa unalipa pesa ngapi pale? Pale tulikuwa tunalipa 25. Tulikuwa tunalipa 2500. Sasa nikasikia nimelemewa, nikarudi tu kwake nikajaribu kuongea naye akaniambia saa hii siwezi kukusikilizia juu agent wananiingilia sana wakiniambia niliwapea kazi na ninaingilia kazi yao. So lazima ulipe. Mimi niling'ang'ana nikashindwa. Nikakuja nikaita kiateka nikamwambia mimi nimeshindwa. Ndio akaniambia sasa itabidi uende. Nikauliza ninaenda wapi napeleka mtoto wapi? Wakaniambia wewe utajua mahali utapeleka mtoto, wewe bora utoke na hata ukitoka ujue hiyo pesa utalipa. Mimi nikiwa nimekaa hapo nikiwa ninahuzunika nitafanya nini? Kulikuwa Januari kulinyesha sana. Mimi nikasikia tu kitu inanisukumia nifanye mchango. Sasa nikaenda kwa wale wamama nilikuwa nafulia nguo. Naenda napea mama story yangu na mwambia mimi nafanya mchango. Walijaribu kunitolea juu mwenye alinitokua na nitolea pesa kidogo alikuwa ananipatia 400, 500. Juu hiyo nyumba ilikuwa inatakikana 4200. Nilimeki kitu 58 hivi, 100. Juu nilienda nikailipa na nikabaki na pesa ya kununua chakula. Wea hii asubu ingine Sunday, saa 11, na kulikuwa na mvua kubwa. Sasa huyo agent na kiateka walikuja sasa wakatoa vitu nje wakatupa sasa nje kabisa kwa mvua mahali hata maji imetawanyika imekaa hapo. Wakazitupa hapo. Na mimi nikamwambia Mungu asanti. Juu ulikuwa umenionyesha na nikachangisha niko na pesa ya nyumba. Kaenda nikatafuta mtu wa mkoko akakuja akanibebea vitu. Nilienda kuingia kwa nyumba ya mtu kama sijaonana na mwenyewe na hatujaongea. Nikaenda nikapanguza haraka. Hao watu wakanisaidia kuingiza vitu. Sasa hiyo nimeacha nimeficha mtoto kwa mtu. Kanisaidia kuingiza hizo vitu alafu vile walinimalizia nikakimbia nikaenda sasa kwa agent wa hiyo plot. Nikamwambia mimi nimeingia kwa nyumba yako nyumba fulani fulani na ni pesa ninalete. Akaniambia hapana. Sasa ni saa 1 asubuhi. Akaniambia hapana wewe enda relax. Kesho uende ukanidepositie hiyo pesa kwa bank. Nikamwambia asante sana barikiwa. Nikakuja sasa nikachukua mtoto wangu nikambeba nikampeleka pale. Juu alikuwa amenyeshewa sana mpaka hii blanketi ilikuwa imejaa maji sasa mpaka maji imeanza kumufikia. Nikapeleka pale mtoto nikaenda nikamchinji nikajaribu kumlalisha. Sasa hiyo harakati ya kufika hapo huyu kijana huyu sistangu ako na kijana mkubwa anafaa kuwa form 3 but ako class 8. Alikuja sasa hapa mahali tulihama akaambiwa tumehama akaambiwa mahali tumeenda. Nikaona amekuja ambia akaniambia hey mama Rollins umeambiwa warakishe. Bae saa ina shosho atakuwa hapa, anakujia Rollins ya naenda na ye. Mi nikadhani Mungu amefungua njia. Kaambia Mungu asante. Juu ilikuwa imefika 26 January mtoto wakuwa ashaifungua shule. Juu tangu baba yao aende vile hizo mashida zilianza mtoto wakuwa irudi shule hata. Sasa kakuja. Nikidhani ni mzaa nikaenda nikanunua mchele nusu na kanyama kuota nipike juu nimeambiwa mama yangu anakuja. Hata sikuwa nimezipika, mama yangu akaingia. Kaniambia mimi nataka mtoto. Si akachukua mtoto. Ukijana yako huyo. Wakaenda na yeye. Nikabaki na hawa wawili. Na nilibaki na hawa wawili. Tukakaa maisha ikaanza kukua tena ni kama inataka kukua mzuri. Tuvibarua ninapata pata tuvibarua tu. Baada ya miezi mbili si corona ndio hiyo ikaanza. Kazi ikasimama. Ikakuwa kuna kibarua mahali unaenda unaambiwa kwanza hata ukiguza geti unaambiwa useme venye unasema kuna simu iko hapo kwa geti kwa ukuta. Naambiwa sema venye unasema wewe ni nani? Tunataka kibarua. Kuna corona endeni. Yaani shida ikaanza tena. Yaani shida ikakuwa mingi tena zaidi. Nikakuja tena nikashindwa kulipa nyumba. Juu hata ile kidogo nikienda pale ni haso nipate hata kama ni 200 pale. Ninanunua chakula tunakula na watoto. Usistangu huyu. Watoto wake wanakuanga wamesponsiwa. Wanasomeanga shule iko pale inaitwa Orbit. Akaniita siku moja nikakuja tukashinda naye hapo kwa hoteli. Tukiwa hapo watu wakaambiwa waende shule wa mama wazazi sasa wa watoto wenye wamesponsiwa. Akaniambia juu utawezana na customers na ni masaa saa 7. Wewe kimbia shule uende usikie vile wazazi wanaambiwa huku kuja uniambie. Lakini nilienda nikabebeshwa hii gunia ya kilo 90 chakula. Chakula mpaka maziwa zilikuwa 12, yani chakula type yoyote.
Nikabebeshwa juu nilikuja nikafika hapa vile unatoangwa hivi, nikazunguka nikaanguka. Juu ya ile uzito nilikuwa nayo. Walikupea chakula ulete kwako. Sasa nipelekee sistangu, si mtoto ni wake amesponsiwa. Nikamletea. Kumletea nikamwambia kidada yangu nipe maziwa moja nikunywe. Vile nasikia roho ikipiga, nipe tu maziwa moja nikunywe. Aliniambia wacha hivyo unaniambia nikupe maziwa moja ukunywe. Kuja hapa kwanza hata nasikia umenikasirisha sana. Nikaenda. Kwenda kukaa naye pale chini, akaniambia wewe, unaenda ukituongea maneno ukisema ati tumekuachilia shida. Ni shida gani tumekuachilia? Nikamuliza Lucy, hiyo maneno imetoka wapi na nitumeachana na wewe hapa saa hii ukanituma? Na tulikuwa sawa. Hati kuna mama wili wamekuja hapa wakaniambia ati unaenda ukisema ati tumekuachilia shida sana. Mpaka uko chini ulifukuzwa. Nikamwambia sikiliza nikuambie. Huyo mama mmoja alikuwa kwangu nikifukuzwa. Alikuwa kwangu na kasikia vyote venye anje ndiye aliniambia. So yeye ndiye alijisikilia. Sio mimi nilimwambia. So mimi sioni shida yote. Yaani nilitoa kilio hapo. Nikateremka nikaenda mpaka kwa nyumba. Kufika kwa nyumba, mimi nikaona maisha imefika mwisho. Juu hata kukuja kwangu hapo vile nilikuwa nimeshinda hapo ndiye alitume huko nimuende hizo vitu. Nilikuwa nashukuja hapo ndiye anipatilie watoto chakula. Lakini akaniongezea maneno mengine. Mimi sasa nilikuja nikachukua watoto wangu na mimi atuchakula tukaenda. Pale kufika pale nilienda nikatumia sistangu message mwenye yuko katikati yangu na yeye mwenye anamfuata. Nikamtumia message nikamwambia tafadhali huyo mtoto juu wewe uko karibu na mama yangu. Huyo kijana yangu mniangalie vizuri. Mimi maisha imenifika mwisho. Namuache asome msiwe mwambia nilienda. Hapo nimwambiange tu mwambie nengi tu. Akiwauliza mnamwambia tu niko Nairobi. Maisha tu ndio ngumu nitakuja. Msiwai mwambia mpaka asome amalize shule. Amalize shule. Na nikazima simu na nikaitupa. Wakati nilienda pale nilienda nikachanganya dawa mara tatu. Na nikafunga mlango. Sasa mimi niliacha nimefunga mlango lakini sijui nini li happen. Vile unajigeuzanga hivi ndio ukoroge dawa sasa mkunywe. Juu nilikuwa ninaikoroga nipea kaka dogo. Nipea huyu mwingine na nikunywe alafu tulale. Nikasikia mlango imesukumwa. Nikashindwa mlango imesukumwa aje na nilifunga mlango. Kuangalia nyuma nikapata nikamuislamu kengine. Kana nitanga mama Timara. Na mama Timara, akafanya hivi. Huku kuna nuka nini? Huku kuna nuka dawa. Nikamwambia, nikamuliza unamwambia unakuanga na mdomo sana. Dawa hapa inaweza toka wapi? Akaniambia kuna dawa. Akika kako kamsichana sijui ni kama malaika. Kalipita direct kwa ile kikombe kakaenda kakachukua alafu kakasimama hapo kwa mlango kakapiga nduru. Sasa ile harakati ya kutoka pale naye mama yangu huyu sistangu ikakuwa ametumia mama yangu message na akatumia huyu sistangu mwenye alikuwa anakaa hapa mwenye alikuwa anakaa na huyu. Na sasa wakapigia huyu simu. Wakamwambia tafadhali umeonana na Njoki kutoka. Sasa wamwambia Njoki ametoka hapa saa hii na alikuwa analia. Na akaniambia tusiwatafute na watoto wake. Akaambiwa na mama yangu kimbia kabisa kwake. Uende ukaangalie chenye kinaendelea. Sasa bila alikuja alikuja akapata mungangano wangu na haka kamuislamu. Huyu muislamu alikuwa kijana mdogo. Ni mama. Oh, ni mama. E, ni mama. Sasa alikuja akapata mungangano wangu na yeye. Na sasa ule madamu alitumika mimi na Nancy kujuana. Anaitwa Karo. Ulikuwa umefika mwisho unataka kujitoa. Sasa ikakuwa ni mungangano. Nawaambia sasa tunajaribu kuambia madamu nyamaza wacha kusema ni dawa. Sasa tukingangana hivyo ndio sistangu alitokelezea na mama mwingine. Akani akawaambia msimpe, msimpe, mnyanganyeni. Ikachukuliwa ikatupa kwa nyumba iko imeisha. Nikarudi kwa nyumba nikilia nikauliza Mungu hii ni maisha gani? Na tulirudi pale sistangu akaanza kunisomea. Unasikia maisha imekufika wapi? Unataka kukufa. Kama unataka kukufa, kufa peke yako. Wacha watoto. Sisi hatukatazi kukufa kama kifo yako imefika. Nikamwambia ina shida. Hii siku akaenda, vile alienda nikakaa, huyo mama anaitwa mama Labiba aliniita na akanipea chakula na akanipatilia watoto chakula. Alikuwa amekomboa opposite. Akatupea chakula na watoto wangu. Alitupea ile chakula na watoto wangu, tukakula, tukashiba. Sasa nikaanza kumpea story vile kulienda. Akaniambia usijali mama Timara, hii ni dunia. Na baraka za mtu zikikuja, lazima upitie, ndio Mungu akufungulie. Nikamwambia imekuwa too much. Akaniambia usijali. Mimi tukashinda hiyo siku ikaisha. Hii asubuhi ingine nikaamka kwenda kuzunguka kutafuta kibarua. Nikiwa kibaruani pale nikizunguka tu siku ya nimepata juu nimebeba haka kadogo nimeshika mwingine mkono. Timara. Nikapigiwa simu. Ati uko wapi? Kaambia mimi natafuta kibarua. Ati nje ndio wamekuja na wamefunja mlango vitu zako zimetupwa nje.
hii nyumba nyingine hii. Mimi nikapigia mama yangu simu nikamwambia mama tafadhali nakusi. Nitafutia hata 500. Nitafuta venye nitauza hizo vitu nijue vile nitajisaidia. Either nitakuja huko nyumbani ama nitabaki na kamatres nikiuza tu vitu hata nipate ka nyumba kitu pesa ya karenti. Nifanye nini? Ni renti hata kama ni mwezi mmoja kabla nijipange. Mama yangu aliniambia hapana. Tuseme ile message aliforward juu sistangu. Alikuwa anafanya kazi kwa hii bakery ni mkubwa hapa. Sasa kuna vile walitolewa hapa wakatransferiwa wakapelekwa ile main iko Kisumu. Tuseme ile message alimforwardia yenye nilikuwa nimeandikia huyo sister yangu. Ndio akasema hapana. Tafutieni njoki minti ya hizo vitu mwenye zitapanda huko juu kwangu. Aende akakaange hapo. Kabla niru, nirudi. Sindio mama yangu akapigia brother yake. Huku akona mabrothers zimejenga huku. Akapigia mmoja na kondeshanga mbao. Akakuja na mkoko. Akabeba. Mtoto wangu ni utu hii kitanda na hizi sasa. Mattress ni ya sistangu. Akakuja akanibebea. Akakuja akaniekea hapa. Na nilifika tu hapa hivi. Huyo sistangu alikuwa ameacha shopping hapa. Alikuwa ameacha TV, alikuwa ameacha kila kitu mpaka gas. Na tu nilifika hivi huyu mwingine akakuja akazitoa zote. Akazitoa akaniambia tu acha tu nikuachie hiyo radio yake usikilizange lakini si atakujia tu. Na usimamishe hiyo mattress usitumie. Na sasa zile ni nguo zake. Sasa ndio hii nyumba ambayo unaishi sasa. Sasa ndio hii nyumba sasa ambayo ninaishi. Sasa nikiwa hapa hivi tu niking'ang'ana tu na maisha. Ndio nilikuja kabla sijagonjeka. Ninaenda tu ninazunguka na watoto wangu. Saa nyingine tunakosa kabisa ninaenda nikiomba msaada. Ulirudi kwa vibarua labda. Hizo tusa kufua. Sasa nikakuja. Nilikuja siku moja nikapata maji imechinjiwa kifuli. Kwenda kupigia ule sistangu pale simu kumwambia mambo ya maji ya kuchukua simu yangu. Akapigia mwenye plot. Sijui waliongea aje ikasemekana nisipeangwe maji. Plot mzima mimi ndio sipeangwe maji. Maji ikafungwa hivyo juu ninaonanga watu wakifunguliwa wakichota nikitoka na mtungi inafungwa. Sasa tukakaa hivyo sistangu akaanza kunipigia simu na ni vitisho. Ananiambia sasa wewe jipange niko na Ikuru ninakuja. Na si unajua tuwezi kaa hapo sisi wawili. So nikifika hapo nipate umejipanga. Stress zinanikula ninazunguka huku ninazunguka huku. Ninakuja ninajikalia hapa. Tukikaa ikifika saa 12 nauliza huyu mwingine kwani hajafika? Hati amepiga simu akaambiwa arudi kazini. Amepigiwa tena akaambiwa arudi kazini. Sasa ndio nilikuja nikagonjeka. Hiyo siku nilikuwa nimekaa hapa. Nilisikia tu kusikia hiyo kitu ikanidungia hapa ikatokelezea hapa. Alafu sasa ile kujishika hivi nikapumua nje. Kupumua ndani nilipumua damu. Nikapumua tena nikapumua ndani nikapumua damu. Alafu nikaanza kutoa pofu na nikafaint. Sasa haka kama mama umepata hapa haka kalikuwa na skati ya red kenye kameingia. Sijui kalitoka wapi. Ndio kalikuja kakanipata. Kakatoka nje kakipiga nduru. Kakaenda kakakuja na watu. Kakuja wakanishikania hapa. Kuna wenye wanaomba. Kuna wenye wanangangana kunipea maziwa. Lakini hiyo nguvu sina. Na wasikia wakiwa kwa mbali sana. Ndio niliambia Mungu anipe nguvu. Nikaamka vizuri pole pole. Nikaamka vile nilikuwa tunaenda nikijihisi. Lakini ni afuta kukaa sana. Nikakaa chini. Nilikaa chini. Nikashindwa kupumua. Sasa ikakuwa nimeshikilia tu roho. Nikawaambia wanipee maji na chumvi. Na wanipee most of time mimi ni anointing nilipeangwa na reverend wetu. Nikachukua nikachanganya hii anointing na hiyo maji ya chumvi nikakunywa. Sasa vile nilikunywa hiyo maji. Hii anointing unajua ni mafuta. Nilisikia tu imeenda mpaka ikaguza hapo mahali nilisikia nimedungwa. Na nikasikia pamekuwa baridi, pabaridi. Nikakaa. Within 5 minutes nikasikia kitu imerelax. Nikakaa hapa nikaanza kuomba, nikaomba, nikaomba. Ndio nikasikia nayo giza itaingia. Hao mama wote wakaenda nikabaki tena peke yangu na watoto wangu. Na sasa hivi unajihisi vipi kwa mwili? Okay, sasa hivi hiyo kitu kuna vile inakuja inanidunga lakini kabla haijanidunga kama vile saa hii nimekaa hivi. Kuna vile nasikilia hapa hivi kwa umbali. Alafu nikikaa hivi nasikianga ni kama vile ushaienda safari mrefu na umerudi mguu. Alafu tena ukinikikaa hivi nasikia kama ushaifanya kazi mzito sana leo
Alafu kesho yake ndio nasikianga na hiyo maumivu kila joint nasikianga hivyo. Na hujapata matibabu labda? Sijaipata juu wakati nilijisukuma nikaenda huko Kidero nilienda nikapata madaktari wame strike. Sasa nilikuja tu mimi nikakaa hapa kwa nyumba. Nimekuwa tu kwa nyumba. Nimekuwa tu hapa kwa nyumba. Lakini mimi ningependa kuelewa wewe unahisi kwa nini dadako ni kama wanakuchukia? Shida iko wapi? Hiyo kitu imenisumbua sana by the way. Mpaka nimeenda kwa church. Nikajaribu kuombea kuambia pastor waniambie shida inaweza kuwa ni nini. Juu mimi sijai kuwa na shida na dada zangu. Na kama kuna mtu anapenda sisters zake na mama yake ni mimi. Juu hata sister mama yangu kuna time alikuwa mgonjwa sana. Mpaka ikafika mahali anajiendea choo mahali yako. Mimi ndio nilishughulikia mama. Au sister zangu na wajulianga hali ninawapenda tena sana lakini sijui ni spirit gani imewaingia. Akiju mimi hivyo sistangu umeona amekuja hapa ajai kuja. Tangu nigonjeke hivi hata kikombe ya maji ajai nipea. Anapikanga chakula pale anamwaga hata siku ingine nilitumana nikamwandikia kabaru hapa. Nikamuliza hata uwezi weka kasupu kwa karatasi na kaugali nikuja nipeo mtoto mdogo. Hakunijibu. Juu hata vile tulikaa kuna venye tumekaa akarudi kukuja after kitu kama wiki mbili nikiwa mgonjwa. Alinipata hapa nikiwa ninajaribu kutandaza hizi malazi. Vile nilimuona pale nilishtuka nikaanguka hapa chini. Alisimama hapo akaniuliza, inaonekana siku hizi mlitichukia ni kama mlitajirika. Mimi machozi tu ndio ilitiririka nikamuliza dada yangu hata uoni afya yangu kabla uniulize hivyo. Kaniambia afya nini? Alikuja akakalia hapo na mimi nikakalia hapa. Vile nilikalia hapa nikampea ka story vile niligonjeka na vile huyo mama alikuja wakanisaidia. Aliniambia wewe saidiwa na wapita njia na akaenda. Kesho yake jioni usiku ndio alikuja na watoto wake. Akaniambia sistako amenituma. Nilimwambia niambie venye anasema nikuje nikumwambie. Huyo ni dadako ambaye anakuambia dadako mwingine amesema. Sasa dada yangu sasa mwenye hapa, mwenye hii nyumba. Ameniambia hizo siku zimebaki ati ujipange ndizo amekupea. Yeye na sasa zimebaki siku ngapi? Siku ilikuwa juzi Friday. So zilikuwa zimebaki kama siku 8. Si mwezi imebaki siku ngapi? Sijui 6. Hizo masiku ndio amekupea wewe ujipange yeye alipi nyumba tena. Hata amenituma akaniambia nikuje nichukue mattress na hizo nguo zake na hiyo radio. Wewe ujipange juu sasa amekuambia kama utangojea mwenyewe akuja kufungia vitu zako, mafungia vitu zako kwa nyumba, wewe uko umejipanga bora yeye amekwambia yalipi nyumba tena. Sijui ni nini. Aki mimi siwezi sema ni natujaiko sana kabisa. Mimi sijaiko sana na sisters zangu. Sijui chuki ni ya nini. Na mumeo? Mume wangu, wacha niseme, mimi tangu atoke hivyo aende, mimi sijai muona tena. Na sijai ongea na ye tena vile alibandilisha hiyo line ya simu. Na hata hajai ona hata mtoto mdogo. Na mtoto mdogo saa hii ako 11 months. Na sijai sikia sauti yake. Wakati wa mwisho kabisa, kwenye tuliongeanga na mother-in-law. Akanipigia simu, akaniambia niende nyumbani. Nikamuliza sasa madhe, nitakuja hapo mimi kama nani? Kama kijana yako alitoka akaniacha kwa nyumba nikiwa mjamzito. Na akabandilisha mpaka simu na akabandilisha kila kitu na hata nyinyi hamjui mahali yako. Mimi nitakuja hapo kama nani? Anaweza kuwa pengine alioa. Pengine hata akuja awe nikiwa hapo juu aliniacha mahali aliniacha na kuniambia niende nyumbani. So sio ni haja ya kukuja hapo. Wacha ni hustle huku Nairobi nitafutia watoto wangu. Kama ni kwa mapenzi ya Mungu atataka turudiane, tutatafutana wakati ukifika hata nitafuta na hata niona juu anajua huko. Hata nitafuta ama anipigie simu. Kabisa. Na iwapo sasa hivi anakusikiza. Anakusikiza jinsi unavyonizungumzia na unazungumza na wengine. Ungependa ajue nini kutoka kwako? Ni kipi ambacho unacho moyoni ungetaka kumwambia? Mimi naweza mwambia mimi sikuwa nimemchukia. Kama ni shida ilifanya atoke aende, mimi sina ubaya yote na yeye. Hata akakuja tu aone tu mtoto, mimi sina shida yoyote. Na mimi sikuwa nadhani kama ndoa yangu inaweza fika hapo. Mimi nilikuwa natarajia mazuri kwa ndoa yangu.
lakini kama Mungu aliona tu ikuwe ni hivyo, ni sawa. Lakini akajitokeleza tu hata kuja aone mtoto mdogo. Juu mimi wakati tulikuwa na yeye, watoto wangu hawajaihangaika. Leo kijana wangu alikuwa anasoma vizuri. Ilifika mahali vile alienda, huo mwezi wa sita. Kijana yangu alikuwa class 3 by that time. Hakuendelea na shule, alisimama. Kuna mtihani walikuwa wanafanya. Sijui ilikuwa inaitwa ya KCP, sijui ilikuwa inataka pesa. So mimi kwa ile mambo nilikuwa napitia na hiyo maneno, sikuweza kulipia mtoto wangu hiyo mtihani. Alikaa tu kwa nyumba. Na kijana yako Lawrence, ambaye alikufaa wakati mgumu sana, ungependa ajue nini toka kwako? Huyo mtoto wangu ninampenda sana, wacha niseme tu. Hata hiyo muda yote nimekaa bila kumuona mtoto wangu, roho yangu inaniumanga sana. Mtoto wangu hata sijui ninaweza sema ni Mungu ama ni malaika ama ni nini. Yaani mtoto wangu ni mtoto wa maana sana kwa maisha yangu. So namuombeanga tu baraka tupu. Juu kuna kitu aliniambia akienda. Aliniambia mama niombe. Niende kama watakubali kunisomesha hivyo wanasema. Niende nisome. Mama nitakuja kukutoa kwa shida. Nikamwambia usijali. Akaniambia mam, usijali na hii maisha. Sasa juzi wakati tuliongea na yeye, nilipigiwa simu hapa, hiyo siku nilikuwa naambia mama yangu niligonjekanga. Akaniambia mtoto wangu anaangalia mahali pamoja hivi kukuta. Anasema anaona picha yangu. Na akulangi. Akulangi, anasemanga tu anaona picha yangu, anataka niende ama aletwe. Sasa sina hiyo uwezo. Ikakuwa ninaambiwa anahangaika sana. Hata wakati tuliongea na yeye nikamwambia baba usijali. Nilikuwa mgonjwa sana lakini sasa nimepona, nikampea tu nguvu. Nilikuwa mgonjwa sana lakini nimepona. Akaniambia mama mimi hata niko na shida sana ya manguo. Nimerarukiwa ninaendanga nikiwa uchi. Nguo zimeraruka huku nyuma. Kwa magoti nitafutie tu hata longi mbili ujue venye zitanifikia. Nikamwambia tu nitajaribu. Sasa ninaongea na yeye niko hapa tu kwa kitanda juzi. Nikamwambia Mungu atanijalia nitapata kazi nitamnunulia manguo. Hivyo ndio tumeachana naye. Sasa hivi umenieleza haujui dada yako atakuja lini. Akufurushe labda kutoka katika nyumba. Vile simu alipiga hiyo yenye amepiga juzi hiyo nimeambiwa Saturday. Akuji. Amesema vitu zake zikuje zitolewe. Na nyumba alipi tena. Amenipea tu hizi masiku zimebaki za huu mwezi. Sasa unalipa pesa ngapi hapa? Hii nilisikia alikuwa analipanga 3,000 vile nilisikianga akisema. Anasemanga analipanga 3,000. Sawa mama, usife moyo. Amen. Usife moyo. Mambo yatanyooka. Amen. Mwenyezi Mungu aliyekuleta umbali huu atakuachilia. Kweli? Amen. Lakini umeniambia bado mwili unahisi uchungu na ungependa sana upate matibabu. Kuna time hata inafikanga hapa. Juu mimi naisingi, mimi chakula yangu ni uji. Uji tu, siwezi kula kitu ingine. Kuna time inafika, hata siwezi jichukulia sufuria hapo. Siwezi fanya nini. Hasa kasichana kangu Katimira, yo kanangangana, kanaenda, kanachukua maji pale na mtungi, kanasukuma, kakiwa nyuma, kanalete mpaka hapa. Sasa hiyo siwezi, hata siwezi simama. Sasa kanasukuma, kanalete hapa, kanaenda, kanachukua stove, kanalete. Kanachukua sufuria, kanakuja, kananiakishia stove. Kanangangana niweke hiyo maji juu kana uwezo wa kuweka maji kwa sufuria na kuwekelea. Kaniletea unga kila kitu ninakoroga. Kanachukua besheni, kanaweka maji, kanakuja, kananiwekea hapa. Hiyo uji ikiiva, ninaitumbukiza kwa hiyo maji inapoa. Ndio sasa tunaweza kukunywa. Sasa maisha imekuwa ngumu sana hapa juu. Nisipopata mtu tu atoke na nje hivi akuja niletee kitu ya kupea watoto. Tunaisingi kukunywa uji na saa ingine hata hiyo unga inakujanga inaisha. Kama kuna kengine kameletwa hapa, nililetewa jana usiku na mshirika. Akaniambia hiyo unga nipike leo ya uji nikunywe. Sasa nisipopata mtu hivyo aniletee na malizanga hata siku mbili hatujakunywa hiyo uji. Tunakaa tu. Sasa Katimira kakienda hivi, kuna kasichana kengine umewaona wakicheza nako hapo. Sasa kana timingi masaa yake yao kwa kasichana kukula, kanaingia nako kwa nyumba pale kwao. Kakiekewa chakula kanawaambianga mimi sikuli.
naenda kukula na brother yangu Lucky. Asa wanakuja wanalala hapa wanakula. Mm. Asa inakuwa sasa maisha ni ngumu sana hapa. Mm. Itakuwa sawa. Amen. Itakuwa sawa mama. Mm. Kwa sasa tunasubiri chai angalau iweze kuiva tuweze kutia kinywani. Lakini kwa Benedicta ni majonzi ambayo yamejaa moyoni. Hajui mumeo aliko. Yeye ni mgonjwa. Natumaini lake limekuwa tu kwa majirani wake. Nikiripotia Tuko News, jina langu ni Kevin Phillips Mamanye.